kupongeza, lakini kitu kizuri sana mtu ambaye amewasaidia amepata nafasi anakuwa proud na yeye. Naelewa sijui. Ni kitu kikubwa sana, kitu kizuri sana kwa sababu mtu ambaye amewasaidia mpaka sehemu umefika ni mtu ambaye waona vipaji vyenu na anafurahia. So ni kitu kizuri sana. Mimi mwenyewe ningekuwa kwa sababu niliongea kuhusu kali kwa 3 months kabla kama hiyo binti alikuwa na wachangamsha sasa uko hapa nchini Kenya unatazama kuonana na kali. Eh, karibu tunasema sana na naye. Nataka niende hapo kwenye mauli yake. Mauli nyumba yake. Ah? Nimekuuliza swali ni mauli nyumba yake. Ni mauli. Mmoja anaita mauli. Yeah. You know Kali is my Yeah, he's my brother, so lazima niende. Sababu niliona tele clip yake. Baki hakuna. Tuzaenda kuona nyumba. Sijapata ona kuna. So I have to go, he's my brother. I think we'll link up. Ndio kwani makosa sana ni kuuliza swali. What you are the artist ambaye popular anapata kutoka kwa Wasafi na tunaona kwamba muziki una nawili sana na watu wanapendelea sana kufanya mambo kwa kufanya. But pia tunataka kuongelea kidogo pia Arisma Poko kwa sababu kama pia alikuwa one of the artists ambaye alikuwa under Wasafi and yeye kujoin Wasafi watu wengi sana wamepata kusema kwamba Wasafi alipata kumdidimiza msanii. Binafsi wewe kama Rayvanny Mboye, are you planning also to work with Arisma Poko so far? Jambo hili kutoka Wasafi ndio mtu mmoja wa mimi kwa namna kama hii kwa sababu kama ndio Wasafi na kwa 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 Wasafi. Mtumafoko is my brother ambaye naishi na naye sana. Sema tuonane na Mtumafoko. Mtu unaraje. Nikisema mara mwisho lini tulionana sikumbuki. Lakini kama tukikutana tunabidi tufanye kazi tutafanya kazi. Na ni mtu ambaye kwa talented sana ambaye mwenye siku zetu waga na wishi nilifanya naye hata wimbo mmoja ukiacha ule wimbo ambao tulifanya kwa Wasafi wote mimi sidhani kama nishoe kufanya wimbo na Mheshimiwa Boko msanii mzuri lakini nafikiri tukipata tena kukutana ndio tutafanya kazi kwa hiyo afiona kama mtu message yako kwa yeye binafsi nadhani tunapokuweza kumjua God love for him you know he's my brother we stand with kwani la kishenzi jambo kwani la kishenzi jambo lingine na Vivian Boy anaonekana ni mtu mwenye kufanya pia shughuli kubwa sana za show. Hongera katika hilo pia na moja kati ya show zako lakini tunaendelea sijalala siku tatu sawa. Moja kati ya show zako ambazo ulifanya na baadhi ya mashabiki na watu ambao tunakufuatilia tuliumia ni ile show ya Mbeya umetengeneza kama swimming pool fulani kama katisiwa alafu mchoshuka kabomoka. Kwanza nataka niulize swali, uwepo wako mapema ilibomoka. Uwepo wako mapema katika jiji la Nairobi lakini kuelekea Mombasa. Ni kuwahi kwa ajili ya hizo tiketi zako ambazo always unafanya katika show, lakini pia natamani kufahamu katika show ambazo huwa unazifanya na zile tiketi ambazo unazifanya. Gharama zile zinakuwa kwenye waandaji show au zinakuwa kwa wapi? Sasa kuongea sana kuhusiana na gharama zinakuwa upande wa nani? Lakini mimi waga nataka tu kudeliver kitu kizuri kwa mashabiki wa Japani. Umenikumbusha mambo ya pool ile ilinimiza sana moyo sababu niweka hela nyingi na hela nyingi zikaenda basi gharama sasa sijui tuchimbe Mombasa gharama ni zao. Tuchome nyumba. Au unaonaje? Tuchome nyumba. Au tuchome nyumba Mombasa. Tuchimbe lile tena Mombasa. Kuna maengineer huko. Wapo. Wazuri. Hem tusajaribu Mombasa. Tarehe 9 Mombasa tunachimba tena. Kwa kile So mungu kitu ambacho nilikuwa nimekiplan kabisa lakini Mungu akisaidia tutakuwa na hiyo kitu mbele sababu lengo ni kutangaza sanaa yetu, lengo ni kujua vipaji pia kama vipo mtaani lakini lengo pia ni kukuza entertainment kwa vizazi watangazaji. So na hiyo tuko na hizo plan in future. Hivi second born lini? Hivi second born lini? Okay. Sasa nimewaza mara mbili. Kwanza sasa mimi na mtoto mmoja. Nikajua bana maisha mtoto wangu, mtoto mwingine atapata nini. Lakini pia na maisha msanii sio? Mtoto msanii. Akaka na mapoints. Hiyo ndio zuri. Ya. Tunatoa na kit 2024 tunatoa msanii. Ngumza na mafanikio yako.
mafansi wangu, nawapenda sana na mwendelee kunisupport sana. Mwendelee kusupport Rayvanny. Mimi nawapenda sana na na vitu vingi vizuri yenu. Na please kwa disupport, msiache kunisupport. Tuendelee na maisha yetu mengine. Na mimi sina shughuli nyingine ya kufanya. Ni hiyo muziki nafanya. So mkisupport hiyo muziki, watoto wanaenda shule, tutakuwa na second born as you say. I'm happy. Thanks for coming. Thank you.